Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, nianze kuamkia kama kawaida yangu kwa maamkizi yaliyokuwa mema tena bora. Niseme amani ya Mungu na rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake ziwe kwenu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia mimi, kunipa afya na kuweza kusimama hapa mbele yenu. Niwashukuru waandishi wetu ambao wanaendelea kutoa habari kupitia channel yetu ya Tanzania TV na Mwaipopo TV. Hawa ni waandishi ambao wamekuwa wakitujaribu kuturusha kila wakati ili ujumbe wetu ufike. Sasa leo nataka nizungumze kitu kimoja. Katika Qur'ani sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi watu, sio enyi Waislamu, enyi watu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nas, analenga watu. Anasema ya ayuhal ladhina amanu, enyi waumini ni wa dini ya Kiislamu. Sasa hapa Mungu anasema ya ayuhan nas, enyi watu. Katika Qur'ani surati Hujurat, Mwenyezi Mungu anasema nimekumbeni enyi watu, nimekumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Nikakufanyeni mimi Mwenyezi Mungu mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana. Yaani Mwenyezi Mungu akatufanya mataifa, taifa la Watanzania, taifa la Wakenya, taifa la Wakongomani, taifa la Wanyarwanda, taifa la Waingereza, taifa la Waomani, taifa la Wasudia, ili tupate kujuana. Ukimwona huyu Mwarabu, huyu Mkongomani, huyu Mburundi, huyu Mtanzania huyu, ili tupate kujuana. Lakini aliyekuwa bora kwetu mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe anasema ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Yaani hii ndio sifa ya kwanza. Mbora mbele ya Mungu sio weupe wa mtu, sio rangi nyeusi ya mtu, sio chochote cha mtu, sio elimu ya mtu. Unaweza kuwa una elimu na pesa, lakini fedhuli, hutokwenda katika ufalme wa Mungu, hutokwenda pepo ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mbora kwenu ni yule anemcha Mungu. Ingekuwa mbora kwetu ni yule mweupe, watu wote wangewakanyaga wa Afrika. Na ndio maana utaona ingekuwa mbora kwangu ni yule mweusi, basi watu weusi tungewakanyaga watu weupe. Na ndio maana unaona sisi Waislamu msikitini, imamu anaposalisha anasema stawu sufufakum, stawisheni sala, bananisheni mguu kwa mguu. Tunakaa safu moja, Mwarabu anakaa hapa, Muhindi hapa, Mzungu hapa, Msomali hapa, Mwafrika hapa, Mtanzania, Mkenya hapa. Hakuna kumuuliza wewe kabila gani. Ni haramu katika Uislamu. Aliyekuwa mbora kwenu yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Haya maneno ni ya Mwenyezi Mungu, anatutaka sisi. Sasa leo nitamweka huyu kijana amezungumza maneno haya. Binafsi sijui Mwenyezi Mungu ili taifa linakwenda wapi na tunalipeleka wapi. Tunachokitaka tutakipata. Mimi sitaki kuzungumza kwa ubaya, lakini mimi natumia nasaha yangu kwa nasihi wa Tanzania. Taifa hili sijui tunataka tulipeleke wapi. Tuuane kwa ajili ya udini au tuuane kwa ajili ya utaifa au kwa ajili ya makabila. Sijui tunalipeleka wapi. Mwenyezi Mungu tuatunusuru. Na Mwenyezi Mungu Muumba wa mbingu na ardhi atujalie inshallah taifa hili tusifike huko, aturejeshe kwenye sahani moja. Hebu tuwekee kidogo dakika 5. Hizi ni 5 minutes. Naomba dakika 5 wewe tulia, msikilize tu huyu kijana. Utacomment, utachangia, utatoa maoni yako hapo chini. Lakini naomba sana wale watu wenye matusi ambao unajua matusi ni kazi ya shetani, naomba tuweka pembeni, waachie watu wenye akili timamu. Najua sifa matusi ni kutokuwa na akili. Mtu yote asiyekuwa na akili timamu lazima atengeneze matusi. Hii channel wanasoma watu wenye heshima, watu wazima na familia mbalimbali, kwa sipendi kuingiza matusi. Hebu tuwekee kwanza ukijana wamsikilize. Nimesikiliza hotuba kutoka bungeni. Kuna mbunge mmoja anaitwa Simai anazungumza kwamba eti kuna mtu anaitwa Yuda ndani ya serikali. Huyu anayezungumza haya maneno ni mbunge kutoka Zanzibar, na analifaa kabisa kwamba eti huyo Yuda alikuwa anasema kwamba Magufuli alimpenda sana. Eti anazungumza kwamba Magufuli angempenda sana asingempa ubalozi huko ng'ambo.
kwa maelezo yake, na yeye sasa huyo Yuda anayesemwa yuko serikalini. Lakini nianze kuambia kitu kimoja, hii ni kodi ndogo sana. Anayesemwa pale, mimi nafikiri kwa mtazamo wangu, lakini kama sio hivyo basi nitasahihishwa. Anayesemwa pale ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Emmanuel Nchimbi amekuwa ni kinara katika kuzungumza haki katika nchi. Ndio kiongozi pekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndio kiongozi pekee katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyesubutu kuzungumza haki katika mdomo wake, katika kipindi ambacho tunapitia, katika kipindi ambacho ni kigumu sana. Ni kiongozi peke yake aliyesimama na kuzungumza, na anayesimama na kila siku anaposimama anaitamka kitu inaitwa haki, kitu inaitwa usawa, na kukemea mafisadi na wala rushwa hadharani. Dr. Emmanuel Nchimbi Balozi. Sasa tunapomwona huyu mtu anaitwa Simai, ni mbunge kutoka Zanzibar, analeta chokochoko za namna hii, hii ni dharau na hii ni alamu kwamba Watanganyika hawa Wazanzibari wameshatupanda kichwani. Hawa Wazanzibari wanajiona kwamba wao wote ni wana nafasi ya uraisi, kwa sababu rais anatoka Zanzibar. Kwa lugha kwa wao wanaona, mtazamo wao ni kwamba wao na wenyewe ni maraisi. Wazanzibari kwa asili yao ni wana ubaguzi tena mkubwa sana. Hata rais wa Zanzibar leo Hussein Mwinyi walishambagua kwamba sio Mzanzibari, ni Mtanganyika kutoka wapi kule, kutoka Mkuranga, Mzaramo kutoka Mkuranga. Hawa Wazanzibari wanatamka kwenye majukwaa yao kwamba wanambagua Hussein Mwinyi kwamba sio Mzanzibari, kwamba wanatawaliwa na Mtanganyika kutoka Tanganyika. Huku ni wabaguzi, asili yao ni wabaguzi, wanabagua. Na ndio maana wanabagua kila mtu, especially anayetoka katika dini ya Ukatoliki anabaguliwa sana na Wazanzibari. Na nitakupa ushahidi. Wazanzibari wana ubaguzi mkubwa sana kwa Wakristo, especially kwa dini ya Kikatoliki. Wazanzibari wanaibagua sana, Wazanzibari wanaubagua sana Ukatoliki. Nitakupa mfano mzuri. Zanzibar, mapadri wawili, Ambrose Mkenda alipigwa risasi kule Zanzibar. Ni mpadri Katoliki, kanisa Katoliki. Huyu alipigwa risasi kule Zanzibar na kuuawa. Sitajua kama mnanielewa. Ambrose Mkenda alipigwa risasi akauawa, na padri mwingine Evarist Mushi naye alipigwa risasi akauawa kule Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar wana ubaguzi, hasa wana ubaguzi kabisa wa Katoliki. Tunazungumza haya bila kumung'unya maneno, kwa sababu ni maneno mazito ambao ni wachache sana wanaoweza kuyazungumza haya. Ubaguzi huko mkubwa sana, hasa wa kidini. Nafikiri mmemsikiliza kijana wa Kitanganyika au Kitanzania bara kutoka kanda ya Ziwa, kama anavyojitambulisha yeye mwenyewe. Mimi sitaki kujaji kasema nini, ila nataka nyinyi kama Watanzania wenzangu tujitafakarini sana tunakopeleka nchi. Wanasiasa, angalieni sana mnakuipeleka nchi sasa. Japo kwa mnatuchukia kina Mwaipopo, lakini kazi yetu sisi ni kusema na kutoa nasaha kwa umma. Basi kazi yetu sisi kina Mwaipopo, hatuna upande kwamba tumembeba huyu tumemdhalilisha.
Wallahi billahi tallahi, sisi kazi yetu ni kusema, kuambia watu acheni hilo Mungu hapendi, acheni hilo mtume hapendi, fanyeni hili Mungu, ndio kazi yetu. Sasa wewe ukituchukia kwa hilo, basi tutasema nini? Umeamua kuchukia. Ninachotaka niseme hapo, angalieni hili taifa tunalipeleka wapi. Iangalieni Tanzania tunaipeleka wapi. Angalieni taifa hili, tuna watoto ndani ya nchi. Na wallahi siku itakuja kufumuka haya mambo, sijui nchi tutakwenda wapi. Kwa sababu kuna watu wana chuki baina ya mtu na mtu. Tena chuki mbaya sana. Mbaya mno. Huyu kijana anapenda sana kuichonganisha serikali na Wakatoliki. Katika mazungumzo huwa wazungumzi namna hiyo. Usipende kuona zungumza mdogo wangu kwa kutolea ushahidi kwa mtu, unamlenga mtu yani direct. Unamlenga mtu direct. Si vizuri. Hata kama mimi Muislamu na makosa na madhaifu, nimefanya jambo baya, usiseme angalia Waislamu. Sema angalia Mwaipopo, angalia huyu Muislamu. Akikosea Mkristo niseme Wakristo wote? Hapana. Sema huyu Mkristo. Hiyo ndio lugha ya mazungumzo. Sasa mnayoyatengeneza hayo, Mwenyezi Mungu atujalie na tunusuru. Na Mwenyezi Mungu ninamuomba sana awape utulivu, umoja na maelewano viongozi wetu wakuu wa juu, akiwemo rais na makamu wake na waziri mkuu, mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi na mkurugenzi wa idara ya usalama. Hawa ndio vioo na ndio mwanga na ndio jicho la nchi. Naomba Mungu awatengenezee umoja, uvumilivu. Mungu awape maarifa na busara na uvumilivu. Wanapita kipindi kigumu sana wa watu. Kigumu sana. Na kila Mtanzania anapolala aombe Mungu, aombe. Aombe. Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane katika hili taifa. Sasa nimalize na nguo ya pili. Jana nimezungumza swala muhimu sana. Lakini kama kawaida ya baadhi ya Watanzania, sio wote, baadhi ni watu waliobeba package ya chuki. Yaani mtu akitengenezwa kumchukia mtu tu, yanamchukia tu. Hata ana chuki tu basi. Brother, hiyo chuki, hata ukinichukia mimi ndio utapata maisha. Ukinipenda mimi ndio utakosa maisha. Usiendeshe fikra zako hivyo. Jifunze kupunguza maadui, usipende kuongeza maadui. Usipende kurithi maadui wa kuambiwa yule mbaya. Msikilize mtu hoja anayoisema. Usitake kulazimisha adui yako wewe adui yangu mimi. Usinilazimishe. Rafiki yako wewe rafiki yangu mimi, usinilazimishe. Watu hawaishi hivyo. Jana nimezungumza na leo ndazungumza, taweka chachano tena. Nimesema jana, watoto wa Kitanzania, sisi Waislamu kusoma dini ni jambo la lazima, sio la hiari. Na ili mtoto asome dini au mtu asome dini, elimu ya dini inaanza ukiwa chini, tunaita madrasa. Wakristo wa Katoliki kupata komunio mtoto na kipaimara ni jambo la lazima. Sio kama nieleweka. Sasa sisi kama Waislamu dini yetu tunasoma kila siku. Swala la kipaimara kwa Wakristo ni la muda, kuwafundisha watoto na kupata kipaimara na komunio ya kwanza. Sasa jana nikasema hivi, watoto wanatolewa saa 12. Basi mtu mmoja mjinga kashika package ya saa 12 kanipigia simu. Ulitaka utoke saa ngapi? Kuwa na akili bwana wewe. Mimi na akili timamu. Sijawahi kuvuta bange, sijakula madawa yote ya kulevya. Akili yangu iko timamu kabisa, haijaingiza uchafu wote wa ulevi kichwani kwangu.